baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wanaanzisha biashara lakini hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara zao. Kutokuweka hesabu za biashara husababisha kutofahamu kama biashara inapata faida au inapata hasara. Vile vile huwezi kufahamu kama biashara inakuwa au inazorota. Video hii nitaeleza vigezo vitano vinavyotumika kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Sasa hebu tuangalie vigezo vitano vinavyotumika kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Taarifa ya mapato na matumizi imegawanyika katika sehemu tano zifuatazo. Kwanza ni mauzo ya bidhaa au huduma. Pili ni gharama ya kufanya mauzo. Tatu ni gharama ya uendeshaji wa biashara. Nne ni gharama ya kifedha na uchakavu wa vifaa. Na tano ni faida au hasara inayopatikana kwenye biashara. Kuhusu hesabu za mauzo na bidhaa au huduma, mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali zinajumuishwa pamoja ili kupata hesabu za mauzo. Kuhusu hesabu za gharama za mauzo, gharama za manunuzi ya malighafi na bidhaa mbalimbali hujumuishwa katika kupata hesabu za gharama za mauzo. Kuhusu hesabu za gharama za uendeshaji wa biashara, gharama za uendeshaji za biashara kama vile mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya karatasi, uchapishaji, usafiri, simu, gharama za kompyuta, leseni, kodi za ofisi na kadhalika zinajumuishwa kwa pamoja na kuwekwa chini ya hesabu za gharama wa uendeshaji wa biashara. Kuhusu gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa, iwapo umekopa benki kwa ajili ya kupanua au kuanzisha biashara, basi riba unayolipa kutokana na mkopo ni gharama za kifedha. Pia gharama mbalimbali za benki za kila mwezi kwa ajili ya miamala hujumuishwa hapo. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine na kadhalika huwa vinafanywa hesabu ya uchakavu na kujumuishwa katika hesabu. Kuhusu faida au hasara ya biashara, faida hupatikana pale ambapo kiasi cha fedha za mauzo ni kikubwa kuliko gharama za uzalishaji, uendeshaji na gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa. Hasara hupatikana pale ambapo gharama za uzalishaji, uendeshaji wa biashara na gharama za kifedha na uchakavu wa vifaa huwa ni kubwa kuliko kiasi cha fedha kilichopatikana kwenye mauzo. Naona tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotengenezwa na Tan Business Channel na kutolewa kila siku. Asante na karibu tena.